alindwe na serikali yake na jumuiya yake na mazingira yote yanayopaswa. Sheria imlinda, hakuna anayekwajua sheria. Pili, unazungumza watu wa habari, labda hao kwa kuwa wako kuwepo zaidi, inawezekana kuna watu wengine pia wanapotea, lakini hatuna habari zao kwa sababu si wengi wanajua na kuwasemea habari zao. Lakini kwa vyovyote vile kuna watu wakaweza kutafuta habari kujua. Habari ikipatikana ya kweli ishughulikiwe kama ipasavyo. Tusibuni kitu ambacho hakina hakika na kutangaza, lakini pia tusiache mabaya na kuyafungia macho yakaendelea. Leo ataanza habari watu habari, kesho atahama kwa watu wengine, na huenda alianza huko amekuja huku. Ninachotaka kusema kwamba sheria imlinde kila mmoja na mwandishi wa habari pia. Naandisha habari na dhamu na namna ile kutafuta habari. Na nyinyi pia shughulisheni kutafuta habari hizi. Bila shaka mnaweza kutafuta. Si yote pengine ni kamilifu kusaidia kwamba tuna habari hii na hii na hii. Je, pande ya serikali mna habari, mnaweza kushughulika kutafuta ili pata ukamilifu wake. Kwa vyote vile kulaumiana kutasaidia sana. Lakini kutiana moyo kwamba jamaa tupate habari ya kweli, haki itendeke kwa kila mmoja. Aliyefanya jema anapata tuzo, aliyefanya baya anapata kusaishwa. Na yote hivyo, lakini kwamba yatatokea hayo, kwamba mwingine atapotea, inawezekana ikatokea, lakini kwa nini? Na kwa nini tokee sehemu na sio sehemu nyingine? Kuna interest gani hapa? Na pengine kuna viongozi wengine wakubwa wanahusika, wanawabeba hao. Je, tunaligundua hilo pia? Na maana tunajiuliza kwa nini tokee upande fulani na sio upande mwingine? Kwa nini? Kuna nini kingine? Kwa kuna mambo mengine kutafuta ya kuweza kuhusiana, yanauana vipi na tukio hilo la mahali fulani kwa wakati fulani. Christmas kwangu mimi naiona ni nzuri sana, namshukuru Mungu kwa sababu nimeifikia. Kwani sasa hivi kumekuwa na matukio mengi ya kutekwa watoto, matukio mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kama mzazi, mimi naonelea kwamba tutulie nyumbani na watoto wetu na familia zetu. Tunawasaidie katika ulinzi, kwa sababu sasa hivi roho zetu zimekuwa si zile za zamani. Roho zetu sasa hivi za ubinadamu hazipo. Wengi wetu tumekuwa kwamba na roho za kinyama. Tunawateka wenzetu, tunakwenda huko kuwafanyia nini, hatuelewi. Mwisho wa siku tunakuta wameshafariki. Sisi viongozi upande wa ulinzi na usalama, naomba tuangalie hali ya usalama wa nchi yetu, pamoja na hali ya usalama wa mkoa, pamoja na hali ya usalama hata vijijini kule wanakoishi wananchi. Hata kwenye jamii lazima tudumishe amani, tudumishe ulinzi, tudumishe usalama katika nchi yetu. Vitu vingine vinatokea kwa ajili ya kutekwa, kwa nini? Inatokana na labda upungufu wa ulinzi au vipi? Na pia nawapongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kuanzisha viwanda. Viwanda vinatuletea ajira. Kukiwa na viwanda kwenye nchi au kwenye mkoa, inasababisha na vijana wengi ambao wamekosa ajira mbalimbali na kupata ajira.